guys, my name is Irene Nekesa, that one, if you knew here. Hey, leo ni mama yao, kitchen amefika, ni birthday call. Hoi, leo ni birthday yangu, oh my goodness. Sichaona ya mpesa. Mwatu nesabangu anapenda Irene Nekesa, that one. Mpesa bado, na sawani sichaona. Ni nani ananipenda hapo, na comment hapo chini, ananiambia kama ametuma. Ukitaka mpesa namba utapata. Yani leo nikasema, kuliko nienda nikanunue keki 4,000. Wacha nipike keki original. Yani raha premium. Iko kama keki asubuhi, actually, asubuhi, kina mama Heaven, usiniulize ati keki iko wapi ama escort iko wapi. Napika ugali mingi, niweke hapo. Kale nimekata kando, na wakatia na kisu, mnakunywa na chai. Keki yangu utakuwa tumesherekea happy birthday. Oh, happy birthday to me, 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 oh, to me, oh. Yeah, ndio hiyo keki. Keki yangu haina mambo mengi. Keki yangu haina story mingi. Nitafika 30. Keki yangu iko ready. Hata haitaji kuharibu stima mingi na ingredients, no. Yani ni maji na unga, yani raha premium.